Sema baby hapa, siku nyingine nataka uandike jina langu. Jina tu. Mimi nimeisha. Mimi najitolea kukutunza nini? Ni wajibu wako. Au nataka nitunze nani sasa? Ni kweli wajibu wangu, lakini wewe unakwenda unaandika tu love nani? Love mama. Kantoroke on IG. Ujama ni mwingi mwanangu. Shem vipi? Kama kawaida shem pia kawaida. Nini? Sema nini? Hivi vidude vikali kinoma mwanangu. Mauaji. Namna hiyo bwana. Ah mwanangu sema nini shem? Shem kuna kitu nataka niongee na mwamba hapa dakika moja tu naomba. One time dakika moja. Ongea tu mimi ndio. Shem utoke dakika moja mwanangu. Okay poa mimi naua mbele ya shem mwanangu. Mimi nataka uniazime unyama huu. Katisha mitaa fulani hapo kuna pisi nimeiotea juzi kati. Nataka niende nikatishe nini na mkoko si unajua? Nataka nitishe mwanangu. Wewe gari mwanangu. Tafuta mtu wa kivuli upunzike ndugu. Tena bobu. Tafuta mtu wa kivuli upunzike. Ah hiyo sio mwanangu. Gari tu mwanangu. Kwa mwanangu ndo. Tafuta mtu wa kivuli upunzike. Wewe jinsi ya kupata